dogo wako promi kijana kwa mavuni ya kesho ile gamer. Welcome back to another Fortnite episode ya game yafanya leo. Thank God and we're getting down to business sir immediately. Hit the like button, subscribe, turn on notification jamaa. Also for daily uploads we're notified hapo kwa hapo. Ile bell icon jamaa. Also comment chini la mbwataka games zingine tofauti apart from Fortnite. Lakini Fortnite iko daily. Shapata. Kila siku Fortnite na one more game. Tuna kama hiyo Detroit Become Human kama ni any other game yani. Also hapa waweza land na mtu at any given time. Atos baba iki hapa. Tumeingia wangapi kwani? Sasa nkania vipi bana game? Ngoja. Nipe heshima yangu. Walo nini bana? Hivi ndo wanafa. Siona. Hivi ndo wanafa. Immediately senye na reload jama. Wengala siku yote. Ujama ata sijua metoka api. Tulikuwa tukua wili tupale nje bana. Kila siku wa... Jama. Leo I'm not gonna get in a bad mode. Not today Fortnite. Not today. Nakuona fanya nini Fortnite. Nakuona fanya nini. Jama. Nasa ukuonesha. Cheki. Yo. Mendo mfalme bro, mazed na iko faster yo. Napabure, siyazi nunuwa kitu kwenye game. Sina pesa mwenye, ntanuwaje jama. Sina wana nauliwa, manake sinunu kitu kwenye game. Ukinuwa ndo wabebo. Lakini kama ujanuwa kitu, wachan dance pia mimi, wachan dance, sitaki uchinga we. Imondoleo. Sijalipa, watarajia nini? Iyo modi ya kujifundisha fight okay walae. Apo ndo atakuwa mebalance sasa, kila mtu weza kulani. Lakini hivi uwezi lani, kilani washutio, ayo ni f***ing. Lakini iyo modi kitoka jama, mimi ndo nakuambia, hakuna mtu nitakayemtambia kwenye game. Manake sata kwa, the failure is level sasa. Wale madogo wangu ambao taka squads bana, kile kidi ya kuja jumia bana. So leo, kinua kitu overseas chaka miaka miwili. Igania ina maana maza, hii. Cheki! Mazino gano mefanyaje Fortnite. Cheki tu. Walai Fortnite. Mazino Fortnite bana mefanyaje ino gano. Come on. Yu alishuti vipi niko hapa. Fortnite maze tusifanya hivi leo mchana. Wewe Fortnite tusifanya hivi leo mchana. Hauko serious wewe. Game maze wameiharibu ino gun. Hawataki itumiwe. Ushaona manake kila mtu kwa tumia hii. Sipendi ujinga. Kama utaki na kitu sukae nacho tu. Na kushuti direct mara mbili. Hakuna damage. Wambua haijaonekana boss. Nye mtaache yo michezo. Haina maana kabisa ino pump. Na hindi ulikuwa gani ya hope kweli. Simone, siyo toko. Uonko! Jamaa bana mazee. Yani kila siku. Asa mali kama pale, nye mbomo tume control wa ma MVP. Manaki misi, ati analog zote mbili wapakua peleka kamera. Nje kwa likufa zamani sana wala. We jama. Mini, faster, mambo, yangu, yako, hapa, mindo, king, mindo, saka, mase, na, dance, two. Sijanua kitu, nukua hapa, tutuwa bure. Wajua tena Kenya na mbua bure. Tuanda Karen jama. Pala mbua juu sobi shows ni Karen. Na ile shotgun wameyaribu maze. Pump, usiwa ichi kwa pump. Tajiumiza bure. Ona. Nimetoka kwa ngia kusupam sasa hivi na tuwa pap maksudi. Hakuna chest leo. Mimi watarajia nini? Mimi wasipai lolote bro. Indo the best gun jama. ESMG sijui nini? Indo the best gun. Mina kuambia. Sema uba wake nini? Reloading times ya. Nani? Tuseme bunduki zake za isha haraka in short. Ya shoot nyingi at once. Lakini indo the best gun. Mindo nakuambia bro. Jama. Cheki. Wewe. Wana mambo hayo. Cheki. Kijana wako ndo wewe anza kwa ninja polepole jama. Mseme mkuona. Place hapo faster. Jama.
wewe ah na float tumetasta kimaneno ani sahi. Eh basi health nanda na inadi kweli. Kuna watu pale wapijana wale kule. Naenda pale pale mimi, pale pale jamaa. Naenda huko huko juu. Naja huko huko bro. Wewe raisi. Uongo mbona na ukachini mimi mazee. Wewe uyo sasa. Calculated attacks hizi jamaa. Eh nisike mu jamaa nikikuwa very peace mazee. Calculated attacks. Nini unaniambia Fortnite? Nini unanifundisha wewe? Watu wa tilted hawa. Watu sitaki mtu aseme oh umefuata watu wasijui wapi anaki. Ni nini watu wa tilted? Ni respect tu jamaa ndo naomba. Respect tu peke yake. Nani mwingine wants the business? Who wants the business? Angalia watoto wadogo aje hapa nafunduke funduke. Mimi na kama jamaa sija train, sikudanganyi. Nangoja hiyo mod tu basi. Kwa akili yangu yani nimeweka mod ikitoka naanza kazi. Rudia uangalie kama spati victorial hapa kila siku, kila siku. It's all about the brains jamaa. Na akili ka the thinker sasa sitaki ujinga. Atua menizoya. Twende juu, siogope bro. Anki shuti wa chini masenta sikia vibaya ye. Na najua kuna jamaa nikoja tu. Siyeke kitu trap. Aaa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 
majama, let's get to 200 subscribers. Oh, sio bana. Wale ambao support the channel bana, thank you. Wewe ukiangalia video yangu bro, thank you. Yaani nashukuru. Mimi ndo nakwambia nashukuru. Don't know what that means to me. Au sio? Hapa Fatul Fields na hapo hapa. Osobata gano wa kwanza hapa jamaa. Hey, Salt Springs kuna wengine washuka kambe njiwa. Dakika mbili shafika chini. Twende Retail Row. Retail Row hapa linisa. Pazel Retail Row kwa kingia jamaa. 2-3 kills. Ngoja niende size uangalie. Yule anatoka hapo yule jamaa pale mbele. Ah, bana ikem maseo. Taacha hizi tabia. Anataka unipigane, sitaki uniingize kwenye nyumba alafu niache hivi hivi. Ah, kiboti chaenda mimi nitulie kwa nini? Na kifuata. Wewe! Hivo ndo wasini kwenye vita jamaa. Hivo bana ndo wasini kwenye vita. Nipe taki yako wa blue f**a. Zone yo tari. Ah, bana siku you calculate wajua zone. Miwata sisisiki zile vitu. So wajua kupa warning zone. Uwe hapa. Wewe! Headshot! Headshot mazi! Ah, yuko faster kweli. Nimeondoa kasi ya 2 kills. Nimeondoa kasi ya 2 kills. Jamaa bana, where is the respect mase? Hakuna respect mase. Watoto wadogo yoja chi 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 chi. Mimi nakwambia jamaa, SMG is the best gun. Nisikizeni, SMG. He gets the job done. Mmoja ameshanga, ah, anipiga hicho tu mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima bro. Sidanganya na hichi emoji hapa. Sidini vitu kwa game, maana yake game ina ujinga basi. Tabu yenyewe zone yenyewe kwa I'm definitely not gonna make this one. Ah, watoto wana bahati. Mimi ndo nakwambia watoto. Aiyai. Hiyo mod mazena itoke tu learn hizi vitu. Unajua that's the only reason why tushinde in the first place. Come on, come on, please don't die, please don't die, please don't die, please don't die. Yala mbili mbili kumbe. Ah. Wewe jamaa anaja kudansi hapo, ngojeni ngojeni. Nani ndio dance? Ati leo mchezi nyote. Nacheza basi mimi kwa tena seno. Twende hapo. Wewe ah! Mimi na mshindi mwanzao ameikata. Fonda tu just jalipa ndo maana anawifu kweli. The only other la ni game jamaa. Kwa sababu wajua, maana najua most of you mwajua. Mimi naamini nyote ambao mwaniangalia ni wakali kunishinda. Nina waboresha tu in short. Lakini kwa wale ambao wajui, a tip nakupatia, the only way utakuwa mkali kwenye hilo game ni wewe na mali ambapo kuna watu. Hata kama game itakuletea ujinga, wala mimi lag kila saa hapa natulia. Check it jamaa. Ah, lag bana. Ah! Hichi kidamaa mazee kina 31 health bana. Ah, naja huko ndani bro, natafuta mtu mimi. Naja naja ngojeni. Ah. Lazima consistency is everything bro. Ah! Fuck, mtu ameniwaje? Trap imeniwaje? Eliminated with the trap. Huyu jamaa pale amesimama, ndio mimi nimesimama na trap imeni eliminate jamaa. Ah, bana mazee Fortnite lakini. Twende zetu bana. Ah, tuogopa nini? Ah, nashindwa kutoka wapi this time bana game. Kuna mtu atushuti sio kutoka wapi na iko accurate kweli, kaambia kwa Illuminati. Check it. Yule jamaa yuaniumiza wallahi. Mimi nakwambia yule jamaa huyo ambaye atushuti yuaniumiza sana. Ah, mase mjinga hii game jamaa, izeni, I'm sorry. Ah, yani ah, hii game ni mjinga bana. Huwa sipendi kweli yani. Ah, yule jamaa yuatushuti, tupe chance tupigane.
Jamaa mazee, wajua huwa sipendi kwa hii, hii modi huwa sipendi muyone ya kukasirika nini huwa si nzuri. Lakini for the situation jamaa, I hope you guys understand. Hit the like button, turn on notifications. Tuombe Mungu hiyo modi itoke. Tuombe Mungu hiyo modi itoke. Tuangalia kama tunaonesha ujinga na fanya nacho size. This is so stupid mazee. Niache dilam. Jamaa, hit the like button and yeah, see you guys in a bit. You guys have been awesome. Check out the last episode kama umeenjoy bana. Usi series zima kwa down below, share na mandugu na marafiki and tuombe Mungu hiyo modi itoke tuakutrain. Bas. Maki watu ni wa sana. See you guys in a bit. And peace.